Wito huo umetolewa na afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mbeya B.I. Katem alipokuwa akizungumza na Hope Channel Tanzania ofisini kwake, ambapo ameeleza kuwa likizo ni kipindi nyeti kinachohitaji usimamizi wa karibu kati ya wazazi na wanafunzi ili kuwalinda watoto dhidi ya mwelekeo usiofaa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya malezi katika familia ambayo imepelekea watoto hawa nyumbani kutokuwa tena salama, watoto hawa na kuamua kwenda mtaani kuishi mtaani. Na tunaposema changamoto ya malezi imejumuisha masuala ya ukatili, lakini masuala pia ya ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, lakini pia masuala ya watoto, ukatili tunasema baina ya wazazi, migogoro ya kifamilia. Lakini pia kutengana kwa wazazi, kuachana, wazazi kufariki, watoto kuwa wanajilea wenyewe. Lakini pia tunaona pia kuna sababu nyingine ambazo ni kwamba watoto wengine unakuta kutokana na changamoto ya kipato cha familia inapelekea unakuta watoto wengine kuanza kwenda kuishi kule mtaani, kwa sababu kule kuna vitu vidogo vidogo ambavyo yule mtoto anakuwa akivifanya, labda anapewa 100. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule ya Holyland Pre-and-Primary English Medium School iliyopo Makongolos, Bwana Lawena Nsonda, maarufu kwa jina la baba mzazi, amesisitiza umuhimu wa kipindi cha likizo kutumiwa kama daraja la kuimarisha mahusiano ya kifamilia. Kuna shule mbalimbali nchini kwetu Tanzania na watoto wengi wako likizo. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa wazazi waweze kuwa marafiki wa watoto wao. Nikimaanisha kwamba kuongea nao, mtoto anakuwa, labda wengine watoto wanakuwa wanapevuka, hajui nani atakayeweza kumwambia shida yake, labda vitu gani vya kuweza kumwambia mzazi. Sasa kama mzazi unakosa urafiki na mtoto, ina maana mtoto ataenda kuambia marafiki zake, marafiki wanaweza kumharibu yule mtoto. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa makini au kuwa karibu sana na watoto wao ili waweze kuwa marafiki zao. Pia ni kwamba wazazi wengi waweze kukagua kazi walizopewa watoto wawapo shuleni. Nikimaanisha kwamba kwa mfano mtoto anaweza akasema this is a tree au this is a car, lakini ukimcholea kaa ajui kwamba hii ndio kaa. Kauli hizo zimekuja wakati ambapo baadhi ya jamii zimeendelea kushuhudia uwepo wa watoto wa mtaani, hasa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, hali inayochangiwa na uzembe wa baadhi ya wazazi kushindwa kutimiza wajibu wao. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.